Mtazamaji, kwenye ngazi za kimataifa ni kuwa jeshi la ulinzi la Afrika Kusini limethibitisha kuwa maafisa wawili wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika eneo la Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia taarifa kutoka kwa vyombo vya habari, shirika hilo limesema kuwa mojawapo ya kambi ya wanajeshi wa Afrika Kusini lilishambuliwa kwa bomu hapo jana, yani katika makabiliano makali. Wanajeshi hao ni sehemu ya kikosi cha walinda amani wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi zilizopo kusini mwa Afrika. Mapema wiki hii, Afrika Kusini ilikuwa imesema kuwa itatuma wanajeshi 2,900 ili kusaidia Kongo katika kukabiliana na kuzorota kwa usalama katika eneo la mashariki lenye mapigano makali.